Shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA limemwondoa refari mashuhuri wa Somalia Omar Abdulkadir Attan kutoka kwenye orodha ya waamuzi wa kombe la dunia la mwaka 2026 baada ya kunyimwa ruhusa ya kuingia nchini Marekani. Hatua hiyo imekuja licha ya mwamuzi huyo ambaye alitawazwa kuwa mwamuzi bora wa kiume barani Afrika mwaka 2025 kuwa na visa halali ya kusafiria iliyomruhusu kuingia nchini humo kwa ajili ya majukumu yake ya kimichezo. Attan alikuwa amepangiwa kuweka historia kama mmoja wa waamuzi watakaochezesha michuano hiyo mikubwa duniani, lakini safari yake ilikwama kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Miami. Inaripotiwa kuwa baada ya kuwasili nchini humo, alifanyiwa ukaguzi wa ziada wa uhamiaji na kisha maafisa wa mpaka wakamtangaza kuwa haruhusiwi kuingia nchini Marekani. Ingawa sababu kamili ya kuzuiliwa kwake haijawekwa wazi na mamlaka za usalama, tukio hilo limezua mjadala kuhusu changamoto za usafiri zinazowakabili raia kutoka mataifa fulani ikiwemo Somalia. Kufuatia kuzuiliwa huko, FIFA imethibitisha kuwa mwamuzi huyo hataweza kushiriki katika mafunzo ya mwisho wala kuchezesha mechi zozote za mashindano hayo yanayofanyika katika nchi za Marekani, Kanada na Mexico. Shirikisho hilo limeeleza kuwa Attan sasa ameondolewa rasmi kwenye orodha ya waamuzi 52 waliokuwa wameteuliwa kwa ajili ya michuano hiyo. Uamuzi huu umepokelewa kwa masikitiko makubwa na wadau wa soka barani Afrika, kwani Attan alionekana kama kielelezo cha mafanikio na matumaini kwa waamuzi kutoka ukanda wa Afrika Mashariki. Hadi sasa hakuja kuwa na mabadiliko yoyote kuhusu hadhi ya Attan, huku mamlaka za Marekani zikisisitiza kuwa wasafiri wote wanaoomba kuingia nchini humo lazima wapitie taratibu zilizowekwa za kisheria na ukaguzi wa usalama. Tukio hili linatokea wakati maandalizi ya kombe la dunia yakiwa katika hatua za mwisho, huku suala la visa na vibali vya kuingia likiendelea kuwa changamoto kwa baadhi ya washiriki na maafisa kutoka mataifa mbalimbali duniani. Nikiripotia Rubaa za Kimataifa, mimi ni Abdul Nasir Mwita.